Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya SBS. Pata taarifa zaidi kupitia sbs.com.au mkwaju Swahili. Waendelea kusikia idhaa Kiswahili ya SBS ukiwa na Migode Migerano, tukuletea makala kutoka studio zetu za SBS Audio. Na kama kawaida, wazapata makala haya kwenye tovuti yetu pia, anwani ambayo ni sbs.com.au mkwaju Swahili. Sasa tuzungumzie katika masuala mengine muhimu sana ya ushuhuda wa watu. Watu wanapitia mengi na watu wanaona mengi katika maisha yao. Mmoja wao tuko naye katika mitambo ya simu, atajitambulisha na kutueleza mengi zaidi kuhusu ushuhuda wake mfupi na jambo analo Jumatatu jioni katika jiji la Parramatta, ambako wataenda kuchangia historia ya maisha yake. Hujambo? Jambo sana. Pengine ungeleza kusajua tuwe ni nani na ni kipi ambacho unapanga kuchangia Jumatatu? Kwa majina naitwa Prosper Ruhusha. Mimi ni mzaliwa wa DRC Congo. Nimekuwa Australia sasa kwa muda wa miezi 7, lakini maisha yangu kiwango kirefu nimekuwa mkimbizi. Jumatatu saa 1:30 hadi saa 3 magharibi, Parramatta Baptist Church, nitaongelea kuhusu maisha yangu ya ukimbizi, lakini tu sio kuongelea ukimbizi, lakini ni namna gani tunaweza, ukimbizi wenyewe unaweza kutupa masomo kama sisi wenyeji wa nchi zingine, kama sisi wa Afrika, tunaweza kuintegrate au tunaweza kuintegrate ndani ya society ya wa Australia bila hizo ma division ambazo tumezitoa kwetu. Hiyo njo zaidi shabaha ya ushuhuda wangu. Ndio, kwa yale ambayo umepitia katika maisha yako, ni yapi ambayo unaona kwamba yanaweza kufaidi zaidi wa Australia ambao pengine hawajapitia yale maisha uliyopitia ya ukimbizi, kuhama kutoka nchi yako kwenda nyingine, na changamoto zote ambazo imebidi ukabiliane nazo? Mbele kwanza, ushuhuda usaidie wa Australia, na hisi ungesaidia kwanza wa Afrika, ndugu zangu ambao sisi tunatoka Afrika, lakini tunakuja na zile desturi na zile mila na zile historia zetu ambazo huko kwetu nyumbani zimetugawa. Hata huku tukifika huku nakuta hizo ndizo shida hata sisi wenyewe zinatuletea au zinasababisha tusiintegrate vizuri. Hiyo wa Afrika wa ndugu zangu, ningependa hiyo kwanza wasikie, tena iwasaidie hiyo ushuhuda. Kama mtu mkubwa, niko na miaka ya kutosha, ningependa hata generation ndogo wapate kusikia hiyo ushuhuda, alafu iwasaidie wao jinsi wanaweza kuchangia katika uzima wa kila siku wa Australia. Pengine kwa kionjo tu kidogo cha kile ambacho utachangia, ni vipi, masuala gani hasa umesema kwamba kwa Afrika kwanza waweze kuchukua kwa hayo, ndio tuhamisha sasa kwa wale ambao hawajapitia maisha yale ambao baadhi yetu tumepitia, ni kipi ambacho unaweza, kipande kipi ambacho unaweza kuchangia hewani kwa wale ambao wanakusikiza, wanaweza kuanza kutumia kujaribu kubadilisha maisha ama kuendeleza walipokuwa wameanzia? Historia yetu kama Waafrika, na haswa historia yangu kama Mkongomani kutoka kabila la Wanyamulenge, ni kama imekuwa historia ya kugawanya watu, historia ya hate and division. Hiyo historia imefanywa hivyo, tena inatuvictimize, inasababisha ikuwe chanzo cha ukimbizi. Hiyo tusipoiangalia kama ilivyo, alafu tunaenda kwa nchi zote ambazo zile tunaenda na mawazo hayo hayo ambayo tumekimbia nayo kutoka kwetu, itasababisha tusi integrate positively huku, tena itasababisha sisi wa Afrika tubaki tuko hatuko united, baki hatuna umoja. Angalau mimi nawazia umoja wetu ndizo nguvu zetu. Kama sisi wa Afrika tusipoangalia historia yetu vizuri, alafu tuseme hii historia ni kweli imetu affect, lakini maisha ambayo tunaanza kuishi leo na watoto zetu itakuwa maisha yapi, au tunaweza kuchangia vipi kuletea younger generation ya Afrika ku integrate positively pasipo zile ukabila, zile kugawanya, zile
kufarakana niseme Kiswahili yangu sio nzuri, lakini ni vizuri tuangalie historia yetu alafu tuseme tuta integrate vipi katika society ya Australia. Naam, bwana Prosper amezungumzia swala la integration ama ushirikiano mara kadhaa tayari, lakini sasa kama wale ambao unataka kujumuika nao kushirikiana nao hawakutaki kwa sababu ya kabila lako ama kwa sababu ya jina lako ama vile unavyofanana, utafanyaje? Uwezo ukalazimisha watu wakupende ama watu wakujumuishe katika masuala yao kama hawataki, hata kama uifanya na juhudi za aina gani kuweza kuwakaribia? Sasa inakuwaje? Sasa ni uendelee tu kugonga kichwa kwenye mwamba ama inakuwa vipi? Swali nzuri sana. Hatuwezi kulazimisha watu kutupenda. Siwezi kulazimisha mtu kunipenda, lakini kila mtu analazimishwa kuishi na ndugu yake kwa amani. Ingekuwa kama hatupendani kwetu wa Afrika au kwetu Kongo, hali ingekuwa shida sana. Lakini shida ni kutokupenda mtu, alafu hiyo kutokumpenda inasababisha umchukie, inasababisha umuue, inasababisha ujisikie hana nafasi ndani ya nchi anayoiita nchi yake. Hiyo ndio shida. Hapa sipendi kuambia watu, hey, mpendane, hebu mpendane kama vile Biblia inafundisha. Lakini nataka kuambia watu, hata msipopendana, lakini muheshimiane. Kila mtu ana rights zake. Kila mtu anastahili kuishi kwa amani. Acheni tuishi kwa amani. Hiyo ndio message yangu. Namna tukielekea sasa kwa wale wa hapa Australia, wale ambao wajapitia maisha ya ukimbizi, pengine imekuwa tu ni raha juu ya raha maisha yao yote, na sasa wanakutana na mtu kama wewe ama baadhi ambao wamepitia maisha ambayo ilikuwa ni tabu juu ya tabu, ni kipi ambacho wanaweza kujifunza kutoka kwako ama ni kipi ambacho unaweza kuchangia ili isikue ni trauma zaidi unaongezea? Nawaza wanastahili kuelewa kama hata tumekimbia, lakini tuna umtu, tuna utu ndani yetu, tuna akili, tuna ubongo, tunaweza kuchangia kama watu wengine wanavyochangia. Maisha ya ukimbizi ninahisi wa Australia wasielewe kama hebu tumeleta watu ambao wameleta changamoto, tumeleta watu ambao wana trauma tu, lakini ni vizuri waelewe hapa pamekuja watu ambao wana umtu, ambao wanaweza kuleta contribution fulani katika maisha ya Australia on a daily basis. Na umesema kwamba shughuli hiyo itaanza mida ya saa moja, na itakuwa ni wapi na kila ambacho unalenga kutoka nacho siku hiyo ama wale ambao watakuja ungependa watoke nacho katika kikao hicho baada ya kusikia ushuhuda wako ni nini? Event itakuwa ni Jumatatu saa moja na nusu mpaka saa tatu usiku, Parramatta Baptist Church. Ninahisi hao watu ambao watakuja kwenye testimony hiyo watarudi wakielewa kama ukimbizi ni shida ambayo inapiga watu, lakini ukimbizi haumalizi umtu ndani ya watu. Hiyo ni message ya kwanza. Message ya pili ni kwa Waafrika wa ndugu zangu ambao ningetaka tena niwakumbushe kwamba hii nafasi tumepata katika nchi mbali na kwetu isikuwe nafasi ya kututenganisha, wala ikuwe nafasi ya kutuunganisha sana. Tena tupate kurudisha macho tuangalie kwetu, tupate kuchangia mchango wa amani, mchango wa reconciliation, mchango ambao utaleta wakimbizi wengine wasiendelee kukimbia. Hata mtu anakimbia anaenda mbali na kwao, hakuna mahali palipo pazuri kama kwenu. A place you call home, a place you belong. Hata tunakuja huku tunapewa nafasi, lakini tukumbuke kama tuna kwetu mahali ambapo tunaweza kuchangia kuleta amani. Asante. Na ni ujumbe ambao ama kikao hiki kitakuwa mtandaoni pia? Maana najua siku hizi teknolojia inahusika sehemu nyingi. Wale ambao hawataweza kufika ama wako katika majimbo mengine lakini wangependa kusikia ushuhuda wako, ni kitu ambacho wanaweza kufuatilia mtandaoni ama ni lazima wawe pale katika hicho chumba cha ushuhuda? Sina uhakika, lakini ningewaita wale ambao wana muda kuweza kuwa kwenye chumba cha ushuhuda, lakini ikawezekana nitaweza kuuliza, ikawezekana ushuhuda unawekwa mtandaoni, hata itakuwa vizuri, lakini kwa sasa sina uhakika kama itakuwa mtandaoni, lakini ninawaalika wale wana muda wakuje kwenye chumba cha ushuhuda. Hii ina maana kwamba itakuwa sasa ni baada yako itakuwa ni watu wengine watakuwa nalikwa kutoa ushuhuda wao pia, ama tu ni tukio tu maalum kwa ajili yako?
ni maalum kwa ajili yangu, lakini patapewa nafasi wengine vijana kutoka Afghanistan, alafu labda wataongelea jinsi wanavyo integrate, lakini imeandaliwa tu kwa niaba yangu, lakini hata hao wengine wanaweza kupata nafasi ya kuongea. Na vizuri kabisa. Pengine tukiacha, tukimalizia hapa sasa, ujumbe wa mwisho ni upi kwa wasikilizaji wale ambao wanakusikia kwa sasa, kipi ambacho ungependa kuacha nao? Ujumbe wa mwisho ni kwamba tunafurahi sana kwamba inchi imetufungulia nafasi ya kuwa kama wenyeji huku. Ni vizuri, lakini furaha hiyo isitufungie macho, tusiweze kuona nafasi zingine ambazo bado hatujaweza kuzitekeleza vizuri. Kati ya hizo ni mahusiano, reconciliation, kuelewana, kukaa pamoja kama Waafrika na kuintegrate, sababu hatuwezi kujisaidia pasipo kusaidiana. Umoja ni nguvu. Sehemu nzuri ya kumalizia mazungumzo haya, Bwana Prosper, shukrani sana kuzungumza nasi na kila la heri katika maandalizi yako ya kuchangia ushuhuda. Najua kwamba ni swala zito kuweza kujiweka wazi mbele ya watu ambao hawakufahamu wala hawafahamu, lakini shukrani sana kwa kuchangia kidogo ambacho umeweza kuchangia nasi. Karibu sana, asante. Bwana Prosper hapo atakayetoa ushuhuda wake katika ukumbi wa kanisa la Baptist la Parramatta, New South Wales. Tarehe itakuwa ni tarehe 4 Novemba, mida ya saa 1:30 za usiku hadi saa 3 za usiku. Na yeye pamoja na wengine ambao wamepitia uzoefu kama wake watachangia maisha yao, lakini yeye ndiye mgeni mwalikwa kwa siku. Bwana Prosper Ruvusha atakuwa pale katika ukumbi tena wa kanisa la Baptist la Parramatta. Kama unaishi katika viunga vya jiji la Parramatta ama uko karibu hapo, basi fanya hima ufike pale mida. Hafla itaanza ni saa 1:30 na kukamilika mida ya saa 3 za usiku. Na yale ambayo umesikia tukizungumza na Bwana Prosper unaweza kupata pia kwenye tovuti yetu sbs.com.au mkwaju Swahili. Penda, shiriki, toa maoni. Fuatilia idhaa ya Kiswahili ya SBS kwenye Facebook.